The Storyteller with Mr. T. Weka akiba ya maneno. Maisha yanabadilika. Ubora wa mtu haupimwi kwa muonekano wake tu. Na kwa Mungu sote tunasamani. Hivyo tu yani. Siku ya leo ninaleta story ya binadamu. Achana na watu wanaotoa mahitimisho yao binafsi juu ya maisha yako. Maana ni Mungu pekee ajua hitimisho la maisha yako. Katika maisha yako una machaguo mawili tu. Kuwa mtumwa wa pesa au mtumwa wa kusudio la kuumbwa kwako. Wanaweza kumshawishi kila mtu akuchukie, lakini usikate tamaa kwa sababu hawawezi kumshawishi Mungu akuchukie. Watu wana maumivu mengi na machozi yasiyo na majibu. Wengi wakitoka nje ya nyumba hufunika maumivu yao kwa mavazi mazuri, kufuta machozi na kunawa uso kisha kupaka makeup ili dunia ione wako sawa. Sasa basi, badala ya kuwahukumu, kuwalaumu na kuwanyoshea vidole ukiwaponda, badala ya kuwasema kwa makosa yao na mapungufu, amua kukunjua mikono na kuwakumbatia ili kuwafanya wawe na faraja. Usiwe sehemu ya kuongezea machungu au kusababisha machozi kwa maneno yako. Usitumie ulimi wako kama panga la kukata moyo, wala mkuki wa kujeruhi hisia za mtu. Maneno yako yakawe chumvi ya kukata damu inayovuja kwenye majeraha ya mioyo yao. Wakati tunasubiri Mungu awaguse, kumbuka Mungu naye anasubiri sisi tuwaguse, ili awaguse kupitia sisi. Popote pale ulipo, usiwe sababisho la machozi kwenye maisha ya mtu mwingine. Usichangie katika kuharibikiwa kwa mtu. Panda wema, utavuna mema. Ukiwa na utamaduni wa kubakiza maneno pale unapozungumza na binadamu mwenzio, huwa unatengeneza mtaji wa amani na upendo kwa kesho yako. Sifa kubwa ya binadamu mwema ni unyenyekevu, hofu ya Mungu na hekima ya vitendo na maneno. Ogopa sana kesho, kwa sababu hujui itafanya nini kwenye maisha yako. Kesho inaweza kubadili jina lako na ukaitwa maiti. Kesho inaweza kupoteza mali zako na ukawa fukara. Kesho inaweza poteza kipenzi chako na ukabaki na majonzi. Heshimu kesho yako, maana hujui imebeba tukio gani ndani ya maisha yako. Mali yenye thamani kubwa hapa duniani ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuwa nayo ni hekima. Silaha imara na masubuti ambayo kila mwanadamu anayetambua yupo vitani anapaswa kuwa nayo ni uvumilivu. Ulinzi bora na imara ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuwa nayo kwa ajili ya ulinzi na usalama wake ni imani. Uwezo mkubwa ambao kila mtu anapaswa kuwa nao kwa ajili ya kuweza kuumudu ulimwengu na mazingira yake ni maarifa. Binadamu. Ndio kwa maana siku zote napenda kusema dunia hii sio mbaya, lakini binadamu kuishi nao ni shida. Usiogopi kupigwa vita, lakini nataka kukukumbusha, sio kila mti unaopigwa mawe unakuwa utaleta faida. Kuna mti mwingine unapigwa mawe kwa sababu kuna nyoka. Jitambue, ikiwa unapigwa vita na mtu yeyote, basi inabidi ujitazame kwa tabia zako. Je, ni nzuri au ni mbaya? Siku ya leo ni funzo hilo ambalo nimeamua kulitoa kwa binadamu, na ndio kwa maana napenda kuambia endelea kufuatilia The Storyteller kwa habari nyingi. Ni yule msemaji wako Mr. T Tambwe the Great Films. Karibu tena kwenye next The Storyteller.